here to see the great Abundu Water Springs. Yani, this is the place you can come na mayai yako na uboil hapa na ukule. Kuja na mayai na chumvi. Like for example, this is an egg shell. Kuna mtu ashakuja hapa, boiled this egg, ikachemka, akakula, akaenda zake. Mimi nilifanya blanda, sikukuja na yangu. So I will not boil mine today. But this is a place you can come with your egg, boil it, weka chumvi na ukule.